saizi venye weather inakataa hivi, ni kitu gani unaweza tamani saizi? Sai, natamani nimalize hii stock mbio niende home. Ji weather ni mbaya. Sasa nataka niende haraka. Umalize stock, wewe ufunge kazi uende ukapumzike. Hata nipate watu kama wawili waende na hizi vitu zote. Mtu achukue mayai 10, smoke 5, wengine wachukue 7, niende home mbio. Oh yeah. Sasa mimi nataka nikupromote basi. Unaona venye umesema? Okay, sina pesa ya kununua kila kitu. Unauza ngapi smoke aje? Moja ni 35. 35. Na hizo ni smoke ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sindio? Aya, tufanya aje? Tutapatia wase hizi stock zako hadi penye nitasema imetosha, sawa? Yeah. Nataka kula smoking? Smoking free? Free of charge? Free. We? Lakini si Kenyans wanakuaga wanoma. Kusikia tu the word free, hata 5 seconds hazikuisha kabla wakubwa hawajaja hapa. And 10 seconds later, nikasikia jamaa, we, ebu niongeze kachumbari hapa. We, Wakenya wanakuwaga wamejibebea audacity kwa mfuko. So, smoki zikaisha mbio, nikasikia jama ingine imesema, ai, na mayai ipo, We, uyo naye aliamua kukombine audacity na guts. Ai, na mayai iko. Hey, Wakenya, haidhuru. So, mayai zikaanza kuenda. Na kuambia the feeling of giving inakuaga tamu, yani hadi nikasahau nilikuwa nimesema sitaweza kubuy stock yote. Now, wacha some ladies hawajakuja hapo wakaniambia wamesubscribe YouTube yangu. We! Karibu nisemu wapatiwe mayai yote, kachumbari yote, wapewe hadi trolley waende nayo. Anyway, maze msubscribe YouTube yangu, inaitwa Kindness Unmasked. Kama kawaida, hakukosagi mse wa second round, akajitokeza ndio huyo. Akachukua alafu ya mwisho ikaenda na hao vijana. Una feel aje sasa hivi? Na feel poa like, hey, hakina wish kila siku mkuje. Muonekane kila saa, niuzeuze niende nilale. Hata mngekuja saa 9 walai. Umekuwa hapa tangu saa 9? Tangu saa 5. Hey. Azisongi. Walai. Azisongi. Mvua inanyesha na songeza nyuma na rudisha. Naomba Mungu we. Haki Mungu sianionekania. Na bahati nzuri tu nimewapata. Haki asanteni walai. 200 400 500 600 change hapo wewe kunywa Coca-Cola hapo. Ah, asanteni walai. Guy. Umesema unajiita je TikTok. Nasikia poa. Hebu ambia watu wa subscribe hapa. Inaitwa Kindness and Mask. Na msikose kusubscribe Kindness and Mask. Please mumfollow, mlike video zake. Ni jama mzuri na ni mkind bado kama hiyo jina. Sawa. Sawa, mazena God akubless. Poa, asanteni. Sawa.